sasa twende hadi katika eneo ama mtaa wa Tasia hapa Nairobi panapo na taarifa za kuporomoka kwa jumba, ambapo naungana na mwanahabari mwenzangu Saada Hassan kwa njia moja kwa moja. Saada Hassan, natumai unanipata asubuhi ya leo. Ni taarifa za huzuni kweli kweli, na haswa kwa wakazi wa mtaa huo wa Tasia. Sasa utakuwa unatuambia kwa sasa pengine shughuli za uokozi zimefikia wapi na ni vitengo vipi ambavyo vimefika kuendeleza shughuli hiyo? Daktari Halangu anasema kwamba ni jumba la ghorofa 6 ambalo limeweza kuzama, na anakisia ni kama watu 46 ambao walikuwa wanaishi katika jengo hilo, na kwa sasa shughuli za kupata miili ama shughuli za uokoaji zimeanza sasa hivi. Kama unavyoona nyuma yangu ni vifaa ambavyo vinatumika sasa hivi kuhakikisha kwamba wameweza kutoa mawe yale, kisha wakaweza kupata miili ambayo labda yatakuwa katika jengo hili ambalo limezama. Na labda kama ningepata tu kuzungumza na mmoja wa mkazi wa eneo hili apate kutueleza kile ambacho aliweza kutizama ama kile ambacho aliweza kuona. Karibu sana, utatueleza jina lako na labda utueleze nini hasa kilifanyika na kitendo hiki kilianza, tukio hilo lilifanyika saa ngapi? Kwa majina naitwa Johannes. Mimi ni mkazi wa Embakasi hapa. Tunashuhudia ya kwamba kuna mambo yanayotendeka siku kwa siku, lakini hatuwezi kujifunza kutoka na yale yanayotuhusu. Hivi asubuhi mwendo wa saa 1 saa 2 umetokea tetemeko na tukasikia sauti, kukimbilia huku tukapata nyumba imeweza kuanguka na imeweza kuporomoka yote chini. Ilihali tu sisi wananchi ni wale ambao ndio wenye tulikuwa wa kwanza kuweza kusaidia jinsi tutakaookoa wenzetu kutoka pale ndani. Ilihali tu ukiona haya yote yanakujia kwa nini? Mbona wale waokoaji hawakufika kuingia mapema? Hii ilikuwa ni barabara ukiangalia ambayo ilikuja ikajengwa, na sasa hata gari za kuweza kuokoa na wale watu wa kuweza kuokoa janga lolote likitokezea waweze wakaingia ndani. Hiyo ni upande kuonyesha kwamba serikali yetu imeweza nayo kutuangusha kutoka pale. Na ilihali tu mimi naomba rais mahali alipo na naibu wake na kiongozi Raila Amolo Odinga, mambo hii ya kuenda BBI na vitu zingine, tafadhali kwanza washughulikie wananchi, sababu saa hizi tunaomboleza kama watu wa Tasia. Ukiangalia hii ghorofa imeweza kuzamisha watu, ukiona kuna mama hata mwingine mwenye hajaokolewa pale, mwenye ametoa mkono nje anapiga nduru pale, na ilihali tu ni kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha Nairobi. Tusidanganyane ya kwamba kuna mkasa utaesokezea tuweze kuokoa wale wenye wameweza kufanya nini kupata huo mkasa. Ilihali tunasema tafadhali, na naomba serikali mahali mulipo mtusikie kilio chetu za sisi wananchi wa Kenya ambao tuliwachagua nyinyi. Na ukiangalia hizi ni zile nyumba ambazo mnaamka asubuhi hakukuwako na nyumba, mkiamka asubuhi mnapata nyumba imejengwa imeisha bila mtu yeyote kuthibitisha kwamba hii nyumba iko halali kujengwa, na hapa si mahala pa kujenga. Hii ni barabara tafadhali. Labda wewe umeishi mahala hapa kwa muda wa miaka ngapi sasa? Huu ni mwaka wa 5. Na hizi mahali popote hapo ukiangalia, ukijaribu kuangalia kando kando kuwa na nyumba hapa, ni hali tu makateli wameingilia hii upande wa land. Unaamuka tu penye kuna barabara, mtu anaona ni opportunity ya kuweza kuweka nyumba na kuendeleza biashara yake, lakini afikiria kwamba inadhuru sisi wananchi na tunaumia zaidi. Ilihali sisi wananchi wenye mapato madogo wa chini hatuwezi tukajikimu, ndio unapata tunaangukia, unapata huko kwa nyumba kama hii ambao hujui vile ilivyojengwa na wewe unazama pale pale. So ni kilio kwetu kwa serikali, tafadhali iweze kutusaidia maneno haya. Naam, labda wakesho kama ningeweza kukupa taswira ya sehemu hii. Hapa tulipo mwanzo hapapitiki, manake kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha kwa sasa, matope yamejaa kabisa, ndipo sasa unapata ya kwamba gari kufika sehemu hii ni vigumu sana. Vile vile vyumba vimeshikana karibu kwa sana, ndipo unapata hata njia ya watu kupita ni watu wanafinyana kwa sana kufika sehemu hii. Na pia ukitizama tena kwa kina utaona ya kwamba kando kuna vyumba vya mabanda,
na ukitizamia visa kama hivi vimetokea haswa, na hapo awali hata mwaka uliopita kulikuwa tena na kisa kama hiki, lakini sasa ni hayo tu ambayo tunaweza kukueleza, manake shughuli za kuwaokoa ama shughuli za uokozi za kuokoa zimeanza sasa hivi, na tutaweza kukuelezea zaidi pindi tunapopata kusikia mengi ambayo yataweza kutendeka sehemu hii. Naam, shukran sana Saada Hassan, bila shaka mwanahabari mwenzangu ambaye anafuatilia taarifa hiyo, lakini tutaendelea kukujuza baadaye iwapo kunao majeruhi wamepelekwa kwenye hospitali gani na pengine shughuli za uokozi ziko vipi, lakini anavyotuarifu ni kwamba shughuli sio rahisi kuziendelea.